والله قبول بي أغيرا سيروه وماناوك لي أبيتي شوله دمينا Aukaya, le bassiste ça wa Sudi, et organiste wa Sudi, et ma guitariste Wetsa wa Sudi. Avant Nukia Hawizani, Almizana Hako, et Zobo Zotipi à Zendele, Gerdje Ramise Torabu, Nanyingam Jodji, Vio Hadisadis, Oketor Bialeo, Yo Marsus Hadisadis. Dis ça non. Dès qu'on a le programme, il y a un siwa, nous jouons non. Bachimbo ya tsanganya mazinji mwana ma bilgara zamando vanga la zozombo e mambizisien abo zonda na bika de le geneo
abuzunda rambika lele chileo abana bwacha ukwezo tukufu arumadeka mukumiraro arjwani setwarab yabonga tsaze somaye retari kauri ya chile jarumadeka mukumiraro e diaspora yumlio faransa e twarab ya mwana nyasi lutfi nimrumsha ina ila mama gela niu jwani sa arma daka kumevan kamba Je suis un peu plus de temps. Ya jobiro omra wa irunjani na ngulu bosanda za masibu za maulu maulu le 11 armwe foyer ya irunjani ngamre je ngabo e majlis ya Mohamed Adam ya jofa nsha maulu le 11 maulu le 11 yole ndi ya jofa nsha mwe foyer ya wakawaka wa irunjani na ngulu bosanda za masibu voilà. Je suis un peu plus grand que moi. Je suis un peu plus grand que moi. Je suis un peu plus grand que moi. Je suis un peu plus grand que Jérémy Walker. Je suis un peu plus de temps. C'est bon, la guitare. Voilà, comme on a maître Bassam, la vie de l'eau Abdel. On est ma bonne heure, Monsieur Touré, c'est bon, oui. Gagnez, on va voir.
acelera. Eu vou para a cena. Agora. Olha. O ambiente, porque eu vou dizer, né, mano? Guia, eu ganho onde estava, achava, João. Porque é geleu. Legeleu, ele quer dizer, mas é geleu. Na mão do feito, nós não temos nada onde é velho. É só um bom de sangue, de gorizzi. Mano. Isso é uma amizade. Ele quer uma geleu. E agora, Zamba, ele lá. A boa barra é torabu, um gajo quando se o na o para. Bwana harusi ni wanwahe kau kwa tsihuli na hunu heri liambiwa hunu wa jewa tekeleze okay. Shughuli tsihali yavo karizoni sektora bwa tukufu mdiyo Ufaransa mlionu Komor madaka kumina tsema leo siku ya Idi Nruvu wala garjunda orangule magune mtsangania udunge tora bwa lutu wala nanaida elani Alors moi d'accord, comment est-ce que j'en ai cette parole? J'ai un jour les gens qui a dit ma endroit, on est dehors zoom, on doit se y aller. Marash, Tio, Tio. Y'a Camille, y'a Camille. Thank you.
Na taarifa ya mjini ya zenyakati na zinoizo
Wakati uja, waka ulindo waja. Mwana, lindungu wao, aura mbeliezi wao, ni mwana nyasi, Alexi. Karibu. Thank you.
Haukana usiku wa maleo wa hea nadhiri zinji ne nadhiri ya ama hainu temine mnyamungu guje apishie zinu kasi la suru prezikao si ujibu wanizo eka mwananyasi ya ononi njema mwananyawasa ya mtukuzi ima huu Gajorunga Jimolani Ikao Kasumfumua Shai Mini Wae Mujo Tishilia Yatekeleze Zewatu Zapasa Amae Shuli Tukupwe Narendele
chamrenga bure. Si janja uma uja ukainu nadhiri. Yaki shundani hatukwezi. Leo ekamiono banu mitino habure. Sati java nuhandrongo. Aukawa iwa na Lutfi fa umerimanza oho shundani hatu. Njema na baraka ya harusi ya wana hatu. Si imibani, akabani siruma kwezi. Nezefani za wenyamuhisi. Nezefani za swali hamwamba. Nezefani za kukani Thank you.
Kolila, Litawa, les Wana, Rousoua, Auka, India, Litumwa, Liliese, Lilitamani, Ewa, Bibi Harusi, Yamanzao, Rahana Mapes. Rahana Mapes. Zabishi Haro, Yauka, Banganaji, Idungu, Yedeleao, Nasi, Nasi Arima, Elezimo, Yamfukare, Namo, Abaki, Mengoshenda, Namara.
Ebernama jine jimbo lava halila kandaba. Serewa Telex van directement sur Telex sur Facebook. Mohamed Daoud Kiki de la République. Hata Ebernama jinu ya itamani ya wangwa tukuze shuhuli. Yahe mwana mshuahe, ndashi mejiwahe, bana lutfu. Si misi waba nupesi, ni mzaze wa bibi harusi. No wazaze wa bibi harusi wa shudani. Nijensa edar na majinu, nitamani ye bibi na bana harusi. Wa mtangani malari, ngani yabo kwezi. Ewa bacha nani, ngani yabo kwezi. Ewa, ena endele kwezi. Kul a'udhu bi rabbil falak bana harusi wa hatu bana lutfu ni wanzao. Gari wanzao rahane dhahabu. Niloko sana.
Ah,
Sansa ni eshinawe, shahangu
Zinaya, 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 Zinaya,
Wanyunzi na sawenji Wamba wafanyo huru Mwiso wale shaya Zandani zina yiganze Haba wa sina lelewe Bazinu zina sawenji Wamba Ewa Emanatu Arjimi Zabanuswaf Mashallah Kul Aungo Bi Rabbil Falak Huzudan Badinawe Fahit Ewa Tserewa Mesaji Banurata Njawaina Izima Ya Ebana Harusi Wahaturim Lidao Hasana Sumani Hubaidi Hulo Orlea Nemnum Shahe Saudata Shaiwa WhatsApp program inwe tamani bibina bwana harus O wanaonda juu Farid Alawi Mwana mina Alawi Fauza Alawi Oko wano doana Nana mzaza hao Monsieur et Madame Atuman Said Islam Wata haibar na majinu yonzi pia Waitamani ya bibina bwana harus Mzaza jamali mfao menge abu banaka nika Risala ni vumwe bali Manafato mfao Wa fumani Ataeva na majinu ya itamani ya bibi na bwana harus Ari filme wa basi nje magarizi libao Wanri pati wa ngari libao Ngari juu hausia ni warisa bazi ya shelea Yeba na maji idungu mweleleao Ridungu ya makuni ya majasi Ikao wakaunika Mfaswana wa endola Nana emi wango ya hayo Imidi Ali Abdala Notable Ikao ngarimjua wa winji Naena embusha Alirenge Alitamani ya bibi na wena usi Narendele yao Nyetanemati Gripa Rimabia nukana Mbego sena na shenda Daura banda Rijeni takeleze Kote nga nihulu leo Darteke zao Zena vila Menungo ze step Eka medalina katuzina Idubu Na bazi na kurahana ulono Baka misha wa wajasi Ika medalina ngoi Papa Dil na Mamadi, Wataba na Majinu, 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 Wataba na Majinu
wana na wala manga wajabali walitamani hikma mustakim mama rija rija bali uchini mshagirie bwana harusi nana bibi na bwana harusi na bibi harusi Ok. Ewa, l'Isa Honnese Hammer Zomtsangani. Deze Hammer Zomtsangani. Wajiju Aondoron. Walitamani Edidi Nabana Harus. Ewa Mtsangani Sururingani Awo. L'Isa Honi, Monsieur et Madame Abdusalam. Oui, de côté, Aoka Oi Manam Hankonji. Monsieur et Madame Darwesh, Monsieur et Madame Daoudadja, Mzazali Fawahatu, Om Tsangani, Mzazali Fa Njwazi Jisao, Om Tsangani, Mzaza Hoana Wots. Harenge ebernamaji yantamania nini chengwe nyonsi pia matukuze harusi ya bwana Lutfi na manaiba andira mtangani sesus na manaiba njiona wano seji mwamaji shimejiri mwanzao seji mwamaji shimeji moshundani yari lolea mwana baraka la turu Rimlinda wa hajazinu ishago haraka. Harenge barna majinu ya itamanye bibi na bwana harusi. Nana benjiji manaya. Ye barna maji idungu gaende leo. Rendeleao, ni barna maji. Zenya kati ndazinu izo. Ewa dhahabu na tengele unitengweni. Ya zine, ya heze, ya furahi, asotipia, abashasha na haiba. Rijo utajia kwezi, ribukuze babi, yele picho umiseni ya ukananga mjuwa ukagarumiao zongo zamro, nizo zediha, aboridi hisonsi. Abdurrahman Amdafumu. Narendele. Abdurrahman Amdafumu. Abedjane wazisi. Abedjane wazisi. Yeah.
Ewa mama naila mwana adija maruf harenge banga majinu ne mwana hena ila waitamani didina bana haruf naamu nyu papa shimeji watu ni mwanzao hoshudani na mwanzai na mundusha wazai banga majinu waitamani didina bana haruf Madame Yusuf Mfaume, Madame Nawasedim Shangam, Harenge Barnamajin, Yaitamani Bibi Nabana Harus. Akika, Yebarnamaji, Yodibizao, Nasi, Nasi Harima. Elejimbo Gasiamwa elejimbo la kumi na mbili ikao dulendesao yebana maja kweli samru ya zaliwa nihombu ya liyo shayi hombu ya puha nihondo hamu najodunga Yele Jimbo, Mwameja, Nema Mudrigi, Waheshama, Ikao Nema Sampanga.
Wataha ebarnama jinu waitamanie dibina bwana harusi. Leo mamu jujibaba katsuru mamu wazende sonu andirekti hoparis mana mtuere wafaksibanu telegrama tezitio mana mabola keha suireze abarizinu nonono ze mesajinaere wasazi ndepase showa lo faranta onti pia. Owalo faranta pia owa demande ni saheba na majini manangwa sive en direct parapor ya bolak Monsieur et Madame Atuman Said Islam manahisa ni shimeji wangu rimanzao manahisa ni waliswali ataheba na majinu ya itamani ye bibi na bwana harusi Madame cha manamshu hangu rimanzao Fatima Said Islam ataheba na majinu I'm not
Sahib, Watsahai Barnamajinu, Waitamanie Bibina Bwana Harus. Shimeji wangu ni mlinda wote hali yao. Rashadi wa Monjoni. Nemdun Shahe, Mariam Mohamed Sejab de Lamshagama. Watsahai Barnamajinu, Waitamanie Bibina Bwana Harus. Shimeji wangu wa Yani, Nemdun Shahe, I'm not afraid of the dark.
Messieurs et Madame Aboumze Hamadi, Oumil Har, Oshouda Nitsen, Kon Aoundo de Rotbay, Falak, Osouya, Balinas. Et Bernama Djinou, Itahouani Washoudani, Wots, Waitamanie, Bibi, Nabane Harous. Bana Lutfi Baraka, Ngari Hwanzao. Ngari Hwanzao, Rane Zahabu, Ilo, Australie. Et maintenant, on a besoin de message Ivan, Monsieur et Madame Mohamed Seyd Abdallah, Monsieur et Madame Mohamed Seyd Islam, Azla Obonom, Ani Bouchia, message Ivan, on est à Mané Dina Banaharus, Rams Australie. Ewa, Monsieur et Madame Ismaël Ranzinis, Wataï Bernamadjinou, Waitamanie Bibi, Nabanaharus. Hassan est allé à Kabuya Bibi, Hassan Asumani, Namdoum Chahi, Sodiata Chahi, Obaïdi, Ouataï Bernamadjinou, Ouaitamanié Bibi, Nabana Harris. Et c'est un peu de temps à gagner, tu dis, on a. Et il est là, on est là. Yewa, olio, osikwa leo osongurumia, nagashi wao kana asundaru ya leo, ya leo kwezi. Tomane harusi, ya kaka mjadahoni, hosa ane zasuwe. Sarari kwezi. Rijo Hanza, mrikubalie, rireme majimbo maini basi, mebarna maji, Kazakifu, il y a des gens pour moi, Maudu, le chien du jeu, dans le Nantier d'Aoui. Machi Mona, il y a des gens qui sont là, dans le Niki, dans le Nantier d'Aoui, il y a des gens qui sont là, dans le Nantier d'Aoui, Sarah, le Kamil, Kamil. Ewa, Monsieur et Madame Momo, Maître Kamaria, Wadem Lata, Pom Sangani, Holy Lady. Atahayat ibn Namajimi tamanya bidina barahalus. Owanana wa Abdurrahman Elani wa Heparti Orange wa Nrumu Hakadu Yassar. Njenne nge ibn Namajimu ni tamanya bidina barahalus nane mananyao Abdurrahman Elani. Amfikiri okagabo mesajibano na mtunadi ya niyabe banu kwezi. Watu kufuwa msangani ganyabu. Maji sa shuli wada jana ningani yavo. Ewa. Saporus. Abdala. Mwana shoba na harus. Nemnum shahe hairia. Watahe ban na majinu. Waitamanie. Bidina ban harus. E mwana mshoha kumbuzo yoshulani. Jats. Neshime jiwaturi mwazao. Watai bernama jimu, waitamani yedini na banaharus. Mamunu mlachao, Iwan. Atai bernama jimu, waitamani yedini na banaharus.
la wine mumsha e wansena hasan wanaham nazi ho paris wa tsai barnama jinu wa itamaniye didi na bwana harus monsieur et madame Salif Damas wa tsaha e barnama jinu wa itamaniye didi na bwana harus Akika ametufahamia atekeleze zae fikra changamoto wao ukazini za mozambro ya lazimuo kazi ya fami na uzimama ili uja usabuha na umashirishani tena ya ukana maudu sararu ya mwana harusi ya joe na dahoni na si majimu maini na unabakisho nayo au tiatani ki labana maji nijo hanza wananyasi kao waribungao wa head diaspora wachilie lebana maji na mina mirengo hoti mekuwayo hautamania hautamaji wa mchono india mara
Asantu. Zekati na zinu hizo. Majibu na hili amale namna haraka sana. Ninaba na njoguga. Bilenge hautamania bibi na bwana harusi. Watu na ndani boni na ushadabi wa mjondo ni wote pia. Heni wa heri wa shughuli yenu na ndio na yenu. Na tengele rizine liti haiba. Iliri furahi maudu urishelewa kamgwa benze. Neno natie mwana Lutfrida honi. Mungwa jore hanamu kamgwa benze inshallah. Wahe wamejana mama boss. Banyazo wino na zawa.
Thank you.
bien les catarabes de Dieu qui et qui isso é coisa do cuf é o mau do camu avançar jutia e manada hoje quando você era russa tinha sistema o tipo boné russo a lá fuma o lugar o majlis armombra vai no gujani para o russo anda com russo mas mau de tarifa mau do lugar só no gujana arma majlis botasi ritie manada hoje um mensagem voilà Ebo, Idi Mubarak, Madame Abdurazak, Madame Chuangu, Abdurrahman. Ayabo, Masu Mema Otukufu, Maudu Tse, Nekamu Abenzi.